uchumi, tuingie UDA, tujenge uchumi kutoka chini kwenda juu. Mumekubali namna hiyo? Naibu wa rais, sisi wenye tuko UDA tunataka kutangaza wazi, hakuna kitu mtu ya kitendawili anaweza tuambia. Alikuja kwa Jubilee 2018 akafanywa kuingia advisor mkuu wa Uhuru Kenyatta. Advice yake ya kwanza akaambia Uhuru Kenyatta awachane na Big Four agenda, awachane na manufacturing, awachane na mambo ya agriculture na food security, awachane na mambo yote yenye nahusikana na housing, na awachane na mambo yote ambayo ingetusaidia sisi tuhakikishe kwamba afya imewafikia wa Kenya. Advice ya pili alipatia Rais Uhuru Kenyatta ni kuvunja project zote zenye ziko Kenya. Ile hospitali ya Kipkelion akamwambia wachana nayo. Ile dam ya Boston akamwambia wachana nayo. Ile mambo tulikuwa tunafanya ya kuhakikisha kwamba tumechenga ile maji ya kupeleka Nakuru na Kericho, akasema wachana nayo. Sasa yeye the only legacy President Uhuru Kenyatta anaenda nayo nyumbani ni ile wewe ulisaidia yeye kwa mambo ya barabara, kwa mambo ya stima, kwa mambo ya TTI, kwa mambo ya yote yenye Uhuru Kenyatta saizi anasema amefanya ni ile mlifanya kwa miaka tano. Hii miaka nne ya uongozi ya Uhuru bila imekuwa ya kukandamiza wa Kenya na uchumi umeenda chini. We cannot give another chance, not even 1 minute for Raila Odinga to sit in that seat, because these 4 years he has brought down the government of Kenya to become a very useless government that cannot achieve anything. So we want to tell them that UDA is going to unite the country, is going to build the economy, na itaweza kuunganisha wa Kenya ili sisi tuende mbele. Mmekubali hiyo maneno? Tutakaa pamoja kwa UDA. Watu wa Kenya watu kwa UDA. Asante sana na Mungu awabariki. Bas, asante Kipchumba Murkomen. Tunataka tuelekee pale pengine mbali kidogo, wewe DJ tayarisha mugivi kidogo hapo. Sawa, tunataka tuelekee mahali. Lakini kabla nifike hapo, kuna maneno mbili tu mimi nataka kusema. Your Excellency, sisi tunakuombea na tunakutakia kila laheri hapa Kericho. Na siku hiyo ukirudi, hatutakuja tu kupiga story. Utakuja kuzindua dami yetu ya Masaita, na utakuja kuzindua hospitali ya Londiani. Na pia sababu mimi najua uwezi kusahau hustlers, utakuja baka hapa Kedoa. Siku hiyo utainua tu boda boda peke yake, mpaka hawa loaders wa mawe, akina mama wale wanachonga. Unajua katika hii bottom up tunasema wale wanabiashara wote ambao wanafanya biashara ya chini kwa sasa inabidi wanaomba pesa ya loan kwa bank, kwa fuliza, mshwari, vitu ambaye ni pesa mingi sana. Kile sisi tunataka ni mwaka ujao, wewe vile umesema sisi tunakubali, weka kando pesa ya serikali ili wananchi waombe free of charge without any interest. Akina mama wafanye biashara, vijana wainuke ili tuweze kusongesha uchumi wetu kwenda mbele. Ya mwisho, Your Excellency, sababu mimi sitake kuchukua muda mrefu na najua bado wewe uko na program tight, sisi tunataka kukomea